made. Utakuja unapigwa mama rombos. Wah, ukistajabu ya Musa, bado hujaona ya Firauni. Welcome to the show, MC Meshwaki promo show. Check out this amazing talent. Anajua pipita Katalunya, hata kama we mchura mimi babura, lakini ukiwa mem nakuwa kama mama fela, ndo mpenda kama mama, pesa ndio wakali na sano team ni sisi reko pinta kina saku motura na kasembe. Ai dada hangu unapata zilo majiko zinavalia, unapuliza jiko unalia, unapuliza jiko unalia, unapuliza jiko unalia, motura na kasembe, motura na kasembe, unajua utamu wake, motura na kasembe, motura Mshamaka ole na mpeleka runda, mshama za kole na mbaya kanyumba, neka ngoma na tunga hivi leo matai mwili nachanganya rap na rumba, naongeza makamo gizi nchape video ni nipati ndio mimi start kama nitakiwe na neno nitakiwe na tangano nitakiwe peta na pinta introducing the sisi motura na kasembe, motura na kasembe, motura na kasembe, kula ndo ujue utamu wake. Landa hiyo kwa watoto wadogo. Wah. Sawa sawa kitu kali. Kongi liquidi, bye bye.